Ni wasalimu wote wenye sherehe Chelimo. My namesake Justin. Walio simamia sherehe wote, walikuwa na wasio alikuwa. Maana kuna hapa watu hawako alikuwa. Hanga kwa sikili mitu mdaula hawa hindi yodane. Ndiyo maana unaona wanaleta shida, hawapigi makofi, hawachegi, hawana report. Hata wajui wako wapi. Ona chirani kama anashughulika na makofi. Ni wasalimu kwa jina la Yesu, Bwana asifiwe. Mbaga kule mti chini, tuinuliane mikono, Bwana asifiwe. Tunaweza sema zaidi ya hiyo. Unajua sio haki ufike sherehe ya mtu na utoe sura ya kasi. Na mchele au kulipa. Kiti au kulipa. Ema au kulipa. Alafu unaleta sura ya kasi unagaa. Mambo ya stress kwa sherehe ya Chelimo ondoa hapa. Angalia jirani kama amekunja sura, ambia wewe ni suspect huko. Nikisema Bwana asifiwe, maana Chelimo ameokoka, wa Kristo wote tunaitikia amen. Bwana asifiwe. Amen. Kristina Bwana asifiwe. Amen. Yeye Kristina je jangimo mwa ngetunile. Unajua sherehe kama hii kuna hata wenye wako na wivu. Kimekoa mimi. Leo wewe usangaa. Kainyone ne. Ukiviga sherehe kama hii, style up. Amen. Amen. Mimi nasema hello, ama na nyenye sana. Nitakwambia mimi ni nani. Ulia tu usikuwe na stress. Yaani stress inakusumbua ni. Salamu nyingi kutoka Nandi. Mimi ni msaliwa wa Tugen, mahali inaitwa Emining. Nimeolewa kule Western, sijui ni wapi hapa, Kitale. Yano. Yano Kitale ni. Oh, apes kabisa bulia. Nimeolewa huko tena na mluya moja mzuri sana. Oromo kine wa melemi. Moja. Ger mak Kitale na. Moiro boji lengo. Kale ina ba ajalenge. Erwa Maria. Moiro moko. Matu ito se unegwe. Ako tunda kumanenye. Ukiviga sherehe, ingia mood ya sherehe, ama? Yes. Mungina aliniambia mbona mgale jina ange kuo. Sasa nilikaa. Mungina alikuja akachukua namba akaniambia, "Toto abiru, ako aibiga mpaka leo." Kwanza ningengoja. Ni safari ya burgate. Magaga hii ngoi mulu yale. Nimefika days. Ubiri ya kisema kitu, confirm wa jirani. Kuna watu wa vigangi mahali wanaenda. Hata kwa mazishi ya wali. Oh, nani jojoto ili ya wendi. Sherehe ya cheki. Hako kwa hana mekusa angabe. Mekusa angabe wana mungu mtakukiwe. Tukivika sherehe, tufurahie, sema iban. Sasa mimi na ubiri kule Nandi. Nimetoka Nandi, mwisho ya Nandi, kule Kisumu. Kukuja tu sherehe ya watu ngapi? Nyinyi wengine si wajui. Watu ngapi? Daisy na Justin. Nilisema nitawacha kila kitu chini ya jua. Na nikuje. Unabakwa. Unaona chirani kama anapika. Agiri boya atakamba ile boya. So, ngi yarama hainyo. So mimi ni huyo basi. Mnataka kujua jina langu? Yeah. Situache nitasema mwisho. Tulia tu. Amen. Sherehe zi yako. Daisy naomba usimame. Nikikwambia jina utashangaa kumbe unanijua. Daisy simama, chitogeze mama. Kwa hema toka nje. Amaje ile mure ni gaveria tukul kwa edi ya kuonana kibisangu. Unajua wengine hapa sasa, hilo lolji la kwa ya kwa maisha, kima lolji au. Simama hapo dada yangu. Muone hii watu wote, nataka wawevie waambie thank you. Angoja kwanza, leteni hiyo kiti. Kuna style nataka aseme kwa heri. Harusi ninaambiwa mwezi wa 4, ni kweli? Eh?
Iko harusi. Tapi mwendeishi kidogo. Wanaume wote wale mlisimamia goita kupaki pwana. Keti chini ndugu yangu. Ujeni hapa. Sheria sio kuvaa suti ile inafanana. Ujeni hapa. Wacha kufia kazi ile tunafanya hapa si rahisi. Weka kufia yako chini. Kofi. Inaitwa godfather. Najua hii sheria peke yake nimeona wenye kiti wote wamekuja. Ya kanisa ya Deisi. Deisi utastarehe hivyo. Kujeni wanaume pande hii. Kuja hapa. Nataka munisaidie mubebe vitu tu. Namsuruga pole pole. Na msiangushe. Tutapigana na nini? Ama jo na pole pole kwa bana kabule ino tamure ni kaberia kwaeri. Nitaenda kwa pole pole baba. Chuka pesa. Aya. Tunazunguka tu tukisema asante kwa kukuja sherehe. Oga Daisy, weka wimbo DJ. DJ unatulea down pole pole wanaume. Msiharakisha. Amaje ile biko ngoi utaanguka. Ivo. DJ hakuna wimbo kweli. Koko bektenuo. Gongo wa Daisy, simusalimie Daisy. DJ hakuna wimbo. Hata moja imepotea hiyo. Aya, mwambia kwaheri, kwaheri. DJ hakuna wimbo kweli? Ana wimbo. Waka tu. Musiangushe Daisy wanaume. Pembeni yetu. Unajua kuna wanaume hadi anasema gongo hapo. Maiko tu. Biblia inasema ukijua Mungu kwa maisha yako utaishi kwa amani. Tunaishi chini ya jua. Mahali watu hata wajui stress definition nini? Unapata unasema kabaya ni stress. Stress. Mnajua watu walio na stress hata mafuta haiwashiki. Walio na stress. Wakichipaga hata armies. Armies anasema mawate. Sio mimi. Unapiga saine wewe ni white. Na ulichipaka asubuhi. Mavuta haipendi hata watu wenye wako na stress. Wakomi kama kuna dawa. Ingeuzwa leo madaktari mlio hapa. Kama kuna dawa ingeuzwa leo. Ingekuwa inaenda yote kwa duka. Ni dawa ya stress. Awa diya vyo aso akimena mwala stress kone. Wale ya nabara suturesh. Awara suturesh. Ana ukitaka kujua. Wene wako na stress. Angalia vile wanabeba bak. Wapi bak ya mama ni wawunyeshi. Leta yu ya. Haa ya. Amen. Stress. Ibezo gabi stress. Leo mudu anolewa ni murembo kesho anakamu ze. Mutu wenye hako na stress wana weganga baka. Hako beksa haisha. Ugele ule mibaki nebo stress. Ugele o. Anangoti doanye pondo koko matane yu. Hako la vati kitu kenda ungule. Hata kumbaru sin garime. Reduce stress. My sister Daisy. Ukienda kuolewa, maana sitafika kwa harusi. Manage the stress of your husband. Poishe kemiju, ibodi yo sisi ya big. Ndani ya suit, lakini dying slowly. My brother, you are getting married. Marriage, my brother, somebody say, it is where a man loses the bachelor of degree and the woman get the master's. Did you went to school? Na yiba to babish. Today you are called a bachelor. By next year you will be not a bachelor. You have not said you are bachelor of degree. You will now, my sister will have the master in the family. Masters. We will not lose bachelor of degree. Amarien. Mutu alisema ndoa musuri chini ya jua. Ni ndoa kati ya watu wawili. Muse alio kisiwi na mwanamke alio kipofu. Maana wa mama wanaafektiwa na vitu ile wanaona. Ungefaulu kwa mwanamke mwenye ni kipofu. Shida ingekuwa. Mwanaume angekuwa kisiwi kwa sababu wanaume wanasumbuliwa na vitu
Kadang itu dia biasa ini mengir, toy. Woi, apa iya? Ini mengas toy. Tuh sabi ini. Wa mama wana sumbuliwa na vitu ile wana ona. Wakiona mwingine amevaa smart, anarudi anaenda kusumbua bwana, ninunulia mimi kama hiyo. Si ni kweli? Hata sahi ni smart crisis iko kwa maboma. Anasema huyo mama anafunguliwa wangu mlango. Kama huko kwetu kuna mama aliona mzee anashuka, anaenda kufungulia bibi yake mlango. Mama alikuja akasomea mzee. Ndio miaka yote umenioa. Ujafikiria kapisa kwa hii kichwa kunifungulia mlango. Shida ilingia tulipoenda kuuliza yule mtu, kwa nini wewe unapenda bibi yako mpaka unafungulia mlango? Akaniambia basta, sikia, mlango ya kari yangu haifungugangi na ndani, lazima mtu atoke ndio afungue. Unaona stress ile unajiletea? Neno la kwanza, watu watakapoenda kuishi na wale mnaishi kwa ndoa, jinsi ya kumanage stress. Moja, kitu inaitwa me time. Kuwa na wakati yako. Unaketi chini na kujiita china. Kasi mijua lejini nikiongea kikali. Inamtu ye mungi agigure gaina. Ile just me na we, ile yo. Kristina wewe, yo. Unangoja watoto wameenda shule, jiite jina, jiitie mkutano, kumbusha huyo dada, kumbusha yourself ya kwamba unahitaji kukufa. You need to live to see tomorrow. Unahitaji kukufa kwa stress. Watu wamesikwa, sema mimi siwezi kufa kwa stress. Semeni ame. Ale hii ugurge tuyo. Enda chita mkutano. I am a counselor. Marriages are breaking. Na hata wala haijafunjika, wanaishi na stress kubwa. Nimekuja na uchume moja. Inawezekana kwa dunia iliyojawa na stress kuishi na amani. Semeni ame. Hata mwingine aliniambia pasta, nimeshikwa na ulcers ni mchungaji. Niambia nimeshikwa na ulcers, nikamwambia kwa nini ati watu wa Kristo wananisumbua? Niambia kwa nini wewe ulikufia kanisa? Si kuna mwenyewe? Amen. Amen. Wakati una realize kuna vitu vinakusumbua, jiite mkutano. Stress ya watu ikikuingia, hata nyumba unawacha. Hata mzee mzuri unawacha. Hata bibi mzuri na jamaa unawacha. Suturez, nimesema kabla hujaondoka, kumbuka kukuwa na mkutano yako mwenyewe. Jikumbushe ya kwamba wewe ni wa maana. Hata saa zingine weka kio mbele na uangalie mwenye wako kwa kio. Mimi nilijua zamani mimi ni sura mbaya sana. Zamani nilijua niko na four combination. Sikieni wasichana. Ya kwanza nilijua mimi ni mfupi. Ya pili mimi ni mweusi. Ya tatu mimi nimechakaa. Na ya nne mimi ni mwepamba. Nilikaa miaka tatu bila kuchangalia kwa kio. Maana siku moja nilishika kio hivi nikaona msichana mulmul was. Nikashika kio na kufunja. Hapo alenea kuruita. Sikuwahi kuangalia miaka tatu. Siku moja mtu akahubiri kuhusu kujipenda. Nikaenda chukua kio tena, nikaangalia vile Salina aliumbwa. We! Nikasema shetani aliyetaka kuniua nikiwa mdogo, nimeshinda